Mrembo, habari? Poa sana. Auogopi? Hapana, naangalia ng'ombe zetu. Chunga hii inapitanaga, hii inakuwa mbaya. Hii inakuwanga ya fight. Hiyo ni ya braga angu, Ona. Nacho ina inaweza kunitandika ba. Ikiniona hapa iweze kufanyia kitu. Ile nyingine inaitwa? Ile ni Daisy. Daisy? Iye kuitika inajua sauti yangu. Kucha kidogo, wachana na ng'ombe, kwe kucha kwanza, kucha. Unachoma damu? Unachoma kosea? Kwa nini? Kwa sababu ng'ombe nakula mali ya serikali. Hapana. Hizi ng'ombe zinakuja kula hapa, zimeshikula hapa tangia zikiwa dogo. Na hii inakula mali ya serikali bana. Mali ya serikali kwa nini? Inacho hapa ni kwa serikali. Hapa ni kwa serikali. Au unajua lazima utaongea vizuri ama nipate kitu mzuri. Ndio tuendelee. Wewe hebu ambele mbuzi ile ng'ombe itoke huko ikuche hii side nyingine. Isikule huko. Daisy. Uko ni kwa mkubwa. Hizi ng'ombe zinakulanga hapa kila siku. Ama niite babangu. Mchai nacho uite baba saa hizi. Unaweza kukuwa na namba. Namba ya nini? Namba ya simu. Eto tunataka namba ya Daisy. Unachai kwa radio ready? Umefunja sheria. Sasa na nini? Kuleta ng'ombe kwa property ya serikali. Manyasi yenye nakula saa hizi ni manyasi yenye haingefaa kukuliwa. Nani angefaa kule? Nani angefaa kule? Unaweza kunipa, umeolewa? Hapana, nilimaliza kule juzi. Ujaolewa? Ungependa kuolewa? Hizo ni plans tu za Mungu, bado sija plan. Lazima acha ni mrembo sana lakini. Wacha. Ng'ombe iwezi kuona. Abu wacha kwanza nikazifukuze zikuje na kuzifai kupita pale. Tena tufukuze ng'ombe pamoja bana. Wacha, usinikoje babangu ako hapa around. Uweze kutaka kuolewa na askari. Mimi nikuje kwa babangu. Wewe kunipa tata namba na chama. Wakora wanaweza kukuja sasa hivi hata wakufahamie. Na mimi ndo nitakupatia security. Wewe kunipatia namba. Wait. Kaifa namba wewe kunipatia. Okay.